Unaniona ni family member. Ata anapiga picha at least hizo mtu atasikia kidogo. Umekuwa conductor kwa hii barabara for how long? 4 years. Ulipata kazi? So wewe una operate from Muron to Kisumu? Hii ni kwa trip ngapi mnaenda? Ya pili. Gari na lala wapi Kisumu ama wapi? So hiyo ilikuwa trip ya mwisho alafu mrudi. Monte Kenya, can you go to Rema was? So, Koro, we count 150, 150. I'm a mere conductor now. I'm going to get in his own here. Uncle Young, Puyakuan. Oh, and you are now living at the end of the sun. I'm going to pick it up. This is a very loose control. Very low. Na buru dia jina. Erickson na chama team. Hey.
Ayuda, though, it'll come on. So many, and maybe they are not from this place. They must be young in process, and they come and they meet the Buddhists. Yes. Poleni sana. Singa hapo kwanza. Tunawaita hapa ndani kwanza. Kuna hawa journalists wa Radio Citizen. Sawa sawa. Lakini aswa tulikuwa tunaomba kuzungumza na familia. Tuko chizi mbili. Roo media iko na Citizen 22. Kuna wale tutazungumza nao Kiswahili, kuna wale tutazungumza nao Kijaluo. Thank you.
Thank you.